Thank you for being here. She's going to be translating, sorry. And we are about to welcome her. Please feel free to walk over. And feel free to scream, please. Tunakushukuru Mungu, tunakubariki, tunakusifu kwa kupata kibali hiki mchana wa leo. Asante kwa maana Mungu unapendezewa, hakuna mwingine Mungu atakayeita bila wewe. Tunashukuru kwa kusanya wadugu wote kutoka huko na huko, majirani, marafiki. Jamaa, tunasema asante Mungu kwa maana unapendezewa hivyo rafiki. Tunasema asante uinuliwe, barikiwe kwa maana mipango yote ni yako. Tunabariki wote, unaona mali wametoka ni mbali, wamefanya hatua, wamejitolea. Baba wasaidie, wabariki vyote wametenda, endelea kubariki mifuko yao, endelea kubariki kazi, endelea kubariki mapato yao, bariki watoto wao, bariki vyote baba, na wale wakufika endelea kuwabariki nao pia, ngine siku watapata neema. Baba tunasema asante, tunazongeza mjakazi wako ni mjamzito naye pia, tunamubariki naye mikononi mwako, ni umempa mzigo ule, na siku atakapojifungua Mungu najua. Asante, utabariki mkutano wote, tuanze nao kama vile mwanzo na tumalize nao kama vile omega. Yote tunatia mikononi mwako kama vile upendavyo Mungu wetu. Amina. Sasa kwa hii muda tunataka tuoneshe mazawadi zenye watu walituletea. We are going to be opening our gifts now. Na tutaenda kumuonesha yeye. And I am going to present her. Na kumwambia jinsi ya kuvitumikisha hata kama ni mama. And you are going to teach her how to use all these diapers. Tunaenda anza. Tutasema jina ya mtu. We are going to be calling out the name, and feel free to come up and give a hug, a kiss, or anything. Just show her some love. Hi, hi, hi. Welcome. Welcome, welcome, welcome. So, Mama. Linda. This is from Linda. Mama, do you see this? Yeah. Mm-hmm. Do you know what this is? Yeah. Okay. Show some love, please. Hey, your mama, when you leave, and this is for the lady who just walked in. Teresa, that's her name, Teresa. Show some love! Do you know what this is? Do you see this? Yeah. Mm-hmm. This is for a diaper. So, Dr. Zilungu, let you request a diaper to change. So, we don't want you to have the baby with the diaper rash, meaning that you don't have diaper to change the baby. Mm-hmm. We need you to change that? The baby every time because there is diaper here. Uzunguze mtoto tauna diaper. Feel free to hug her, show her some love, please. Okay. Oh, ni Jessica. And this is from Woo! Jessica. Woo! Oh, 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 Huyu ni Sandra. This is
from Miss Sandra. Do you see this, my dear? I think these are PJs, right? No, this is outfit. Okay, it can be anything you want. Yes. Show some love! Candice? Yeah, for me. Please! More receiving blankets, my sister. Hi.
This one doesn't have a name tag. Show some love! Gina, ni dai papa.
unaiona hii ni diaper. Unaona zingine vipero za mingi hizi kuna kupisha tu moya. Unaona huko unapendeza na kwambe. No, Robert. This is your man, Robert. Do it now. That was a special. Jamani mpo!
V. Yes. Mama V. Mama Bishota. Mama V. Thank you so much, guys. For real, like, I don't know what I can say. You showed me some love. Like, thank you so much, and God bless you. Oh, nashukuru na badilisha lugha. Asante sana wandugu zetu kweli, yani mmenionyesha yani roho ya upendo. Nawapenda nyote, nyote nawapenda kabisa. Asante sana na Mungu. Okay, my baby name, my angel, her name is Welcome, my princess Vicky. And her last name will be Angel. Angel, welcome. What I'm gonna do after this? You're going to count the cake. Are we gonna count? 1, 2, 3. Shut up! Woo! Shut up! At this time, we are going to have our dinner. And before we do that, I'm going to ask my brother Majagira to pray for the food.
Tunaomba Majagira ambe chakula. Majagira amepotea. Tunaomba ni friends Swahili of Ndio baba tunachapa mfumo wako bila kutuma kwanza sio tu na kwanza maana kuna jambo tunafanya kompeta tamini na afya ndani mwetu katika jina la Yesu. Amen. Okay, let's present this the last ones. Maybe some more coming. Okay, this is from Aline. Aline, Mama. Leo. My sister. My sister. This is the bank also. Inayo! Pamoja sana bana, ngine na kwa kwa. Na inayo inatoka kwa mama tena. Moja ifas kwa mama sio sana. Thank you so much. And we thank you so much again. Tunashukuru sana sana this time. What's your name? Now it's time to have our dinner. Tunaenda kula sasa. So feel free to get whatever you want to eat. So welcome. And there is a cake here. You come here, I will give you a piece. It's a dessert. I'm going to cut it in pieces. For our menu, we have ham rice, we have fried fish, we have pizza, we have fruits, we have African donuts. Sandra. I'm going for the land that goddamn. Sometimes they can pick up on the floor. It's beautiful. That's where I'm like four kind of things I'm watching. DJ MZ!
Yeah.